Budi kuyachukua pointi moja, tunaweka katika mfuko wetu wa points, tunaenda kujiandaa na mchezo wa Mashujaa. Unaakiri kile ambacho watu wamekuwa wakizungumza kwamba mlikuwa nyie ndio mna nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo leo? Kama tungekuwepo yani walikuwepo, yani tunahitaji kufanya vizuri sana katika mchezo leo kama wanavyosema kwamba tumefanya vizuri, ninaamini tungeibuka na point 3, lakini sidhani kama tumefanya vizuri sana kuipata point moja. Tungefanya vizuri sana kile ambacho tulichojiandaa nacho kwa ajili ya point 3 tungekipata, lakini tumeokota point moja ambayo inatuongezea kitu katika alama zetu, lakini huyu ndio mpinzani ambaye tunashindana naye kwenye resi za ubingwa, ametuzidi points nyingi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambao tuliuhitaji huu mchezo ili madi kupunguza gap, lakini tumepata points moja, gap limebaki lile lile. Tutajipanga kwa mchezo ujao. Pengine mwalimu Ibenge hasa alikuwa anasisitiza nini kuelekea katika mchezo huu? Kile ambacho tulichokifanyia mazoezi ndio tukirepresent kwenye uwanja wa mechi na hususan tulikionyesha toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo tulidefend kwa pamoja, tulishambulia kwa pamoja, lakini tumefanya baadhi ya attempt tumeshindwa kupata goli. Tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuyafanyia kazi katika michezo ijayo. Sajo, mlionekana mkiwa mna kiwango bora sana siku ya leo, lakini tatizo lilionekana kama kuconvert nafasi ambazo mlikuwa mkizipata. Hilo pia nao umeliona? Silioni kama ni tatizo, kwani sisi bado tunajifunza, bado tuna vijana ambao wanaendelea kukua. Ukiangalia leo tumeanza na wachezaji wadogo wengi na wameweza kutoa energy ambao waliokuwepo nayo, kila mtu ameweza kuiona. Kwa hiyo tunaendelea kulearn, tunaendelea kujifunza katika kila hatua. Ninaamini kwa wakati ujao tutakuwa vizuri zaidi kwenye lango pia kutumbukiza mpira. Kwa maana mpinzani wenu pengine mchezaji gani ambaye alikuwa tishio na msumbufu kwenu kwa upande wake? Mimi ni kwetu kwao. Mimi ninaamini Yanga ni wamecheza sana kitimu siku ya leo, kwa maana ulikopo unaona katika kukaba kama dakika za mwisho kuna muda tunaweka katika robo tatu yao, unakuta mpaka mshambuliaji wao pia anakuwepo katika zoni yao pia. Wakishambulia wanashambulia pamoja, wakidefend pia wanadefend pamoja. Kwa hiyo unaweza kuona mechi ilikopo ni ya kimbinu sana. Kila timu ilikopo inaogopa kufunguka zaidi, wanahofia kuna timu ambayo inaweza kupata nafasi nyuma ya defense yao kuweza kuvusha mpira, lakini si haba, tumepata point moja, tunarudi katika uwanja wa mazoezi. Pengine mashabiki wa Azam watarajie bado timu yao ina nafasi ya kuchukua ubingwa msimu? Bado tupo katika target yetu ile tuliyojiwekea toka mwanzoni mwa msimu kwa ajili ya ubingwa, kwani shindano lolote ambalo anashindana Azam FC ni kwa ajili ya ubingwa tu. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya points zetu, tunaamini kuna points tumeachwa na mtu aliyekuwa juu, tutazikava kadri tuwezavyo ili madi kuweza kuona mwishoni mwa msimu tunafika wapi, lakini malengo hawezi kubadilika, kwani bado tupo katika resi hizi na tumeachwa points ambazo tunaweza kuzichukua mbeleni pia. Mashabiki wa Lusajo, mashabiki wa Azam FC watarajie nini kuelekea katika mchezo unaofuata? Ni spirit ambayo tunayo na spirit ambayo wao wanaotusupportigi kutupushi mpaka kuwa hivi, tushikamane zaidi, kwani wao wamekuwa wakitupush sana, na hata hao mashabiki wangu ambao wamekuwa wakinishauri vitu vingi, wakiniangalia pia, wakiniambia kwamba hichi kizuri hichi kibaya. Nikipokea kila comments nzuri, mbaya nitajifunza, nzuri nitaendeleza kuwa nzuri. Mimi bado kijana wao, ninaendelea kujifunza, na timu kama timu tunawapenda pia mashabiki wetu. Nikushukuru sana.